Kwa nini? Kwa sababu unafanya ile long for long without changing. Mwajua, condom iko na lubrication. Msichana pia iko na lubrication. But mwili ya msichana ni kama waves ya bahari. It goes up, down, up, down. So saa zingine inako wet, another dry, another wet, another dry. Haizi kwa too wet the entire 1 hour. Because she gets excited, sometimes she's exhausted, she's distracted, she's worrying about condom, HIV, nini, stress, pesa, transport, utamlipa, utamlipa. So, you see, within that time, anaenda wet, dry, wet, dry. Alafu ile condom ulikuwa nayo, lubrication ilikuwa kidogo. Yo lubrication ikiisha, you're now using the lubrication in her body. But because there are those moments iko dry, inaanza kuchoma, friction, moto, moto, moto. Either anaumia, ama inalipuka, inapasuka. It might not pazuka, but unapata huu msichana ukimtafuta next time akuji. Unasemanga, oh, alilia, aliyebambika. No, aliumia, alitoroka. That's why she's not coming back. Hallelujah. Akubambika. Alitoroka. Aliyepa uchungu. Eh, wewe unadhani ati alibambika, atikoja alikuwa anaenda hivi. Oh, no, it's what you...